Tunaongea ukeketaji leo tukiwa tunaungana na mataifa mengine katika kuadhimisha hii siku. Tukizungumza kuhusiana na ukeketaji, kwa kile ambacho mnakifanya, hali ikoje kwa Tanzania? Takwimu zinaonyesha tuko wapi sasa hivi kwenye masuala ya ukeketaji? Kuna mtu unajua bado anashangaa hasa huku mijini. Hivi bado kuna jamii watu wanakeketwa? Ipo. Labda tukianza kitaifa, kulingana na takwimu za afya ya uzazi na viashiria vya malaria, kwa Kiingereza tunaita Tanzanian Demographic Health Survey, mwaka 2022 inasema kwamba vitendo vya ukeketaji vimepungua kutoka 10% mpaka 8%. Lakini bado ikiendelea kuonyesha kwamba kuna baadhi ya mikoa ambayo inaongoza kwa vitendo vya ukeketaji. Kwa mfano naweza nikasema Manyara na Arusha inaongoza kwa 43%. Alafu inafuatiwa na Mara ambayo inaongoza kwa 28%. Alafu ukitoka hapo inaingia Singida ambayo inaongoza kwa 20%. Alafu Tanga kwa 19%. Alafu Dodoma kwa 18% na Iringa kwa 12%. Kwa unaweza kaangalia kwamba bado vitendo vya ukeketaji vinaendelea kwenye jamii yetu. Kwa hiyo hizo ndizo takwimu za kitaifa ambazo zimetolewa mwaka 2022. Na kwa utafiti na kwa kazi ambayo mnaifanya, sababu hasa za ukeketaji huwa ni nini? Kwa nini hizi kaya ama katika baadhi ya watu kwenye jamii huwa wanafanya vitendo hivi vya ukeketaji kwa wasichana pamoja na wanawake? Kwanza ukeketaji ni mila na desturi. Na ni mila na desturi ambazo zinaaminika kwamba ukeketaji maana yake ni binti anaondolewa kile sehemu zake za siri. Kwa hiyo kuna kukatwa kabisa kwenye jamii za Wamasai, woga wanakikata kabisa, na kuna baadhi ya koo ambazo wanakikata nusu. Kwa hiyo wanaamini kwamba mtoto wa kike kwanza wanamzuia kuingia kwenye vitendo vya kimahusiano mapema, au kuwa na ule ushawishi wa kuingia kwenye mahusiano mapema. Lakini vile vile wanaamini kwamba kufanya vile inaashiria ni kitendo cha kumuondoa mtoto wa kike kutoka kwenye hali ya utoto kumpeleka katika hali ya utu uzima, kama vile tunavyofanyanga vipaimara kiimani, unatoka kwenye hali ya utoto na kumpeleka kwenye hali ya utu uzima. Ndivyo ilivyo hata kwa upande wa hiyo mila na desturi. Kwa hiyo kikubwa ambacho anachokiamini, sababu zake ni kwamba kwanza pia ukeketaji unaenda sambamba na kipato cha uchumi. Kwa hiyo binti wa kike anaonekana kama ni sababu pia kupata fedha. Kwa mfano kwa upande wa kule ambapo mimi nimefanya kazi muda mrefu sana, mkoa wa Mara, taratibu zinavyoanza, kwanza wanaamika kwamba vitendo vya ukeketaji vinaanza kwa miaka inayogawanyika kwa 2. Kwa hiyo mwaka huu ni mwaka wa ukeketaji. Yani miaka ambayo inagawanyika kwa 2. 2012, 2016. Kwa hiyo wanaamini kwamba mwaka unaogawanyika kwa 2 ndio siku za ukeketaji. Na ni baadhi ya koo, kuna koo nyingine ambazo zimekeketa mwaka jana. Kwa hiyo wanachokifanya wale wazee wa kimila, uoga wanafanya, inaanza kuanzia mwezi wa 11. Kwa hiyo wale wazee wa kimila kwanza wanafanya matambiko yao na miungu. Kwa hiyo ni kama vile wana miungu inabariki, kwa sababu hivi vitu vinaingiza pia na kimsingi nimesema mila na desturi. Kwa hiyo wakishafanya hayo matambiko na wanaamini miungu yao ikishapa go ahead kwamba sasa leo ni mwaka wa kutekeketa, wanakuja kufanya vikao. Na hapo vikao inamaanisha kuna wengine ambao huwa wanachukuliwa, yani inaweza kuwa ni vijana, kwenda kutoa taarifa kwenye jamii kwamba huu ni mwaka wa nini, wa kukeketa wasichana. Kwa hiyo wakishaenda kutangaza hivyo, unakuta sasa wazazi wanajumuika pamoja na wazee wa kimila kuelezea jinsi ambavyo tutakeketa mwaka huu na ni ngariba yupi ambaye atakuwa anahusika. Kwa hiyo wakishatoka kufanya hapo, wanaenda kufanya sherehe kwenye nyumba ya huyo ngariba muhusika. Mangariba mengi sana tumefanya nao kazi. Kwa hiyo wakishaenda hapo wanachinja ng'ombe, wanamwaga pombe na nini. Kwa unakuta hata ngariba anaachiwa nyama, anaachiwa nini kwenye vibasketi vyao, na vibasketi vikubwa hivi vya kiutamaduni. Kwa hiyo wanaachiwa nyama. Kisha nyama inamaanisha kesho wasichana wanaingia kukeketwa. Lakini kabla ya hapo wanaendaga jandoni. Kwa hiyo ni wanaume, kwa sababu wanaposema kukeketa sio tu kukeketa wasichana, pia wanaume wanatairiwa kipindi hicho. Kwa hiyo wasichana wanaikuwa jandoni kwa muda, kama inaweza kawa ni wiki moja. Sasa wanaanza kufundishwa habari za
mara ya kwanza walikuwa wanafundishwa habari za jinsi ya kuishi na mwanaume, sijui nini. Alafu baada ya hapo sasa ndio unaenda kukeketwa rasmi. Kwa hiyo baada ya hapo sasa unatoka hapo kwenye ukeketaji ndio unaenda kufanyiwa sherehe. Na cha kuchekesha ni zaidi ni kwamba ikifika kipindi hicho hadi kadi zinagawiwa. Za mwaliko. Watu unasikia ng'ombe anachinjwa hapo, anadondoshwa pombe. Kama unavyopeleka kadi ya send off sehemu, na ndio hivyo ilivyo hata kule kwenye jamii za kule. Unachukua kadi, unaalikwa kabisa, bwana binti yangu na mkeketa uje kusherehekea. Na kipindi hicho sasa unakuta kwamba watu wengi wanakujaga na zawadi. Unakuta unaletewa hela, unaletewa kanga, unaletewa nini kwa yule binti. Sasa hiyo mara nyingi sasa inahamasishaga hata wasichana wengine waende kukeketa kwa sababu wanaamini kwamba nikienda nitapewa zile zawadi. Wana sherehe nitapewa zawadi. Na hapo sasa kipindi kile cha ukeketaji, kumbuka, ndio maana nasema vinahusisha na masuala ya fedha, kwa sababu ni vigumu sana. Tumefanya afua nyingi sana, lakini inakuwa ni ngumu kwa sababu ngariba anapewa 30 kila binti. Unaona, kwa hiyo kuna mangariba wengine wanakeketaga wasichana hata 100. Yes. Afu kila kichwa anakula 30. Na hapo mzee wa kimila naye anaweza kala 20. Hiyo ni kwa siku? Kwa siku. Wapo. Tumefanya nao kazi. Natamani siku moja naye muisikie sauti yake. Anaongea kimila, lakini yuko mwanae ambaye anamtafsiria. Na unakuwa na umri gani hao watoto ambao wanapelekwa kukeketwa? Mara nyingi inategemea, wengine 11, wengine 10, wadogo sana. Na hiyo sasa ndio kabla hawajavunja ungo. Bado wengine ukuta hata bado hawajavunja ungo. Na kuna kipindi hapa hata watoto walikuwa nakeketwa wakiwa wachanga. Baada sasa kufanya jitihada na serikali kuwakamata mangariba kwa hiyo unaweza ukaona hali halisi inavyoendelea kwenye jamii kuhusiana na masuala ya ukeketaji. Kwa hiyo baada ya hapo sasa binti anakuwa tayari ameshaaminishwa kwamba yeye ni mtu mzima. Kwa hiyo sasa hapo anaweza kaenda kuolewa. Kwa unakuta hawa wasichana wengi ambao wanakeketwa wengi ni wanatoka shuleni. Wana drop shule, wanaenda kuozeshwa. Na anaweza kaozeshwa hata na baba mtu mzima mwenye miaka 60, 70, 80 na vijana wengine wadogo ambao wanakuwa hawana kazi maalum. Kwa hiyo unakuta binti anaelewa kwamba mimi ni mtu mzima. Kwa hiyo hiyo ndio hali ya ukeketaji kwa upande wa kula ambapo nimefanya kazi muda mrefu sana. Na jaribu kufikiria mbali na athari za kiafya na maeneo mengine ambayo utatuambia, hali ya usalama kwa yule ngariba ambaye anawakeketa wale mabinti, vifaa ambavyo anatumia, yani kunakuwa na mazingira ambayo yana usalama kiasi gani kiafya kuweza kumkeketa ama kumkata yule binti mmoja mwingine, usalama wao ukoje? Kiukweli ni hivyo, ni miongoni ya changamoto ambazo wanapata wasichana. Infection ni moja ya madhara ya ukeketaji, kwa sababu hapo mwanzoni wanakuambia walikuwa wanatumia vile vifaa vya jadi. Ni kifaa kimoja hivi ambacho kiko very sharp. Kwa hiyo binti wana line up wanapiga mstari. Kwa hiyo binti mmoja anaingia na vinyumba kabisa. Yaani ukienda kwa huyo ngariba na kuonyesha kabisa nyumba ambayo alikuwa anakeketa. Hamna ganzi. Hakuna ganzi yoyote. Hakuna ganzi yoyote. Kwa hiyo wakawa wanachukua vile viumbe vya jadi, unafika pale unalala, anakukata, unaondoka. Na wanaandaliwa kisaikolojia? Hapana. Hapana. Yaani unafika pale mama, si kitanda, si mkeka, uko pale unafyekwa pia. Labda kwa kuongezea kama nilikuwepo. Yes, kama ambavyo amesema Lilian, kwa kweli usalama wa watoto wasichana ni mdogo sana, kwa sababu inavyosemekana na ndivyo ilivyo kwamba ukeketaji unafanywa kipindi cha utoto mpaka kipindi cha ujana. Kwa hapa katikati mtoto anaweza akawa ni mdogo, wanamuwahi kwenda kumkeketa kutokana na zile sababu alizosema Lilian, lakini usalama ni mdogo kwa maana ya vifaa ambavyo vinatumika. Amesema Lilian kwamba kimoja wapo ni hicho ambacho kinakuwa na ncha kali, lakini kuna vifaa vingine ambavyo vinatumika kama wembe, lakini pia kuna visu. Sasa hivi vifaa ambavyo tunavisema ni vile vifaa ambavyo ni local, yani havina ubora wowote, sio vya kitabibu. Kwa hiyo ni rahisi sana kuambukizwa magonjwa kwa kiasi kikubwa. Na yani madhara ni mengi yanayotokana na hivi vifaa ambavyo vinatumika ambavyo ni loko na ni duni na ni vichafu. Kwa hakuna usalama wowote kwenye swala zima la ukeketaji. Yaani najaribu kufikiria hata hali maumivu. Na wengine, na labda nitoe tu taswira, kuna wengine wanakufa kwa sababu pia wanatokwa na damu nyingi. Sasa pia desturi za kule, ukifa wakati kipindi cha ukeketaji unaonekana kama ni laana au ni mikosi.
Kwa hiyo unatupwa kwenye koo nyingine. Kwa hiyo kama umekeketwa labda leo, kesho umelala umefariki, nguo zako, godoro lolalia, kila kitu kinachukuliwa na kutupwa kama unavyotupa biskuti au pipi ya ganda la pipi kwenye chini. Kwa hiyo unatupwa kwenye ukoo mwingine. Ukiokotwa na ukoo mwingine wanaona huyu ni nuksi, wanakutupa kwenye ukoo mwingine. Kwa hiyo ni msitu baada ya msitu mpaka unaoza. Mateso duniani. Ndio hivyo, ndo walivyo. Kwa hiyo inaonekana kwamba wewe kwa nini ufe? Ni nuksi. Mbali na madhara ya kiafya ambayo tumeyazungumza, ni madhara gani mengine ambayo yanasababishwa na huu ukeketaji ambao unaendelea kufanyika? Kwanza kabisa madhara mengine ambayo yanapelekea hata kisaikolojia, kwa sababu pia unatoka na damu nyingi, hata wakati unakuja kujifungua unapata maumivu makali sana. Kwa hiyo unaweza pia hata aidha mtoto akafa au ukafa wewe. Lakini pia inatengeneza madhara kwenye kibofu cha mkojo. Kwa hiyo unaweza ukapata hata magonjwa mengine ya fistula au mengine ambayo ni nyemelezi kipindi hicho. Kwa hiyo unaweza ukakuta kwamba hata unakuwa ukiwa na matatizo ya kibofu kwa sababu ya ukeketaji. Okay. Yes, lakini vile vile inamnyima ule uhuru wa tendo la ndoa baadaye ukisha kuolewa. Unashindwa kufanya vizuri kwenye tendo la ndoa kwa sababu tu yale maumivu. Hata ile maumivu unayasikia kwa namna moja. Yaani kwamba sio kwamba ni kitu ambacho kinapona na maumivu yale yanaishi, yale yanaendelea. Yanaendelea kwa sababu pia unakuta umepata zile infections hapa na pale kwenye kile kipindi ya. Na nini ambacho kinafanyika ili kuweza kuondoa ama kupunguza ili tatizo la ukeketaji? Kwa sababu unajua ni vitu ambavyo vinafanyika kwenye kaya ambazo ziko vijijini huko kabisa, na wakati mwingine ni watu ambao hawana elimu au elimu ili uweze kukaa nao chini uwaeleze mpaka wakuelewe, inahitaji kazi kubwa kweli. Ni kweli. Kulingana na sisi shirika, wakati tunafanya utafiti wetu kuhusiana na kuzuia, kwanza kabisa tukagundua kwamba kitu cha kwanza ni kumwezesha yule mtoto wa kike kwanza. Yule binti anatakiwa afanye maamuzi ndio maana wengi wao ukifika kile kipindi waga wanakimbia, wanaenda kwenye nyumba salama, kwa sababu kulingana na hizi afua mbalimbali za wadau wa kimaendeleo wakiwawezesha wasichana, wakiwapa taarifa ya kujitambua na nini. Kwa hiyo unakuta kwamba yule binti anafanya maamuzi ya kukimbia. Japokuwa sasa kuna changamoto moja, yule binti akirudi kwenye yale mazingira kule kwa maeneo kule ambayo nimeishi, wanatengwa. Tena wanaitwaga msagane kwa lugha ya kule. Yani unatengwa, hutakiwi kushika chochote kama sio chombo, sijui zizi la ng'ombe. Yani hutakiwi kufanya chochote. Kwa hiyo sasa unaishije? Ndio hivyo. Sasa unakuta wengine sasa wanabaki huko kwenye nyumba salama, yani ndio maisha yameishia hivyo. Wengine wanaenda kwa baadhi ya wasamaria mwema ambao wanaweza kuwapokea, unaona. Kwa hiyo kuna wasichana wengi ambao wameanzisha mashirika au network mbalimbali za wasichana kwa sababu ya yale madhara ya masuala ya ukeketaji. Kwa hiyo sisi kama tafiti zetu zimegundua kwamba kitu cha kwanza cha kufanya katika kuzuia vitendo vya ukeketaji ni kumwezesha yule mtoto wa kike ili aelewe madhara ya ndoa za madhara ya ukeketaji, ili aweze kutoa taarifa na kuwaelimisha wasichana wengine. Kinachofuata ni wazazi. Wazazi kwanza kabisa wapewe elimu kuhusiana na madhara ya ukeketaji na kwa namna gani ambavyo wanaweza wakamlinda mtoto wa kike kuhusiana na hivyo vitu. Nakumbuka kitu kingine ambacho tumekifanya sana ilikuwa ni mikutano na wazee wa kimila, lakini inakuwa imefanya mafua nyingi sana na wazee wa kimila. Mpaka nakumbuka sisi kama asasi za kiraia tuliwachukua kile kipindi cha ukeketaji, mara nyingi naanza mwezi wa 11. Tuliwachukua tukawasafirisha tukawapeleka Nairobi. Lakini uwezi amini mwaka huo ndo walikeketa kuliko siku zote. Mlikwenda kuongea nao na mliwatoa kabisa kwenye yale mazingira. Kwa sababu wao ndio ni kama coordinator, yani ndio waliwakomesha. Ilikuwa maana yake nini? Lengo lilikuwa ni kwamba tukiwachukua vile, it means hawatorudi kwenye jamii kuidhinisha. Unajua wana taratibu zao jinsi wanavyoidhinisha. Kwa hiyo ukimchukua ni kama nikuchukua wewe, it means kipindi hakitoenda. Lakini kumbe yani ndio ilikuwa ni kwa sababu wewe ulimwachia maagizo ya nyuma yako. Unaona, kwa hiyo sasa ikawa ni changamoto. Lakini vile vile nakumbuka kitu kingine ambacho tukilifanya na wazee wa kimila ili kuzuia, ilikuwa ni kuwapa tulisaidiana na Masanga, kituo cha Masanga, kuwapa verehani na mashine za kusaga ili waondoke, kwa sababu wao washazoea wanapewa 30,000. Unaona kile kipindi cha ukeketaji ni pesa. Kwa hiyo unawapa fedha,
tukasema basi tutafute njia nyingine mbadala ya kuwawezesha kiuchumi, tuwape mashine za kusaga. Lakini waliziachwa hapo, haikubadilika chochote, ya kufanyika chochote, kwa sababu ile ni mila na desturi na iko ndani ya maisha ya mtu ya kila siku. Mambo ni magumu, na nafikiri pia namna ya kukaa na hawa wazee wa kimila, kuongea nao lugha moja mpaka wakakuelewa, namna ilivyo ngumu, kwa sababu wenyewe ni kitu ambacho wamesha kiamini, ni mila zao ambazo wanaziamini, ni tamaduni ambazo wamekuwa wakiziendeleza siku zote. Na hivi kunakuwa na hata ile shida ya kwamba ni mwanamke akisimama pale anaongea naye wanakusikiliza? Hapana, hawakusikilizi. Kwa sababu unajua kuna picha ambayo unaipata kichwani, yani kwamba hawa wazee wa kimila, yani wewe mwanamke umesimama pale utatuambia nini? Hawakusikilizi hata kidogo. Tena kama ndo hujakeketwa ndo kabisa. Alafu sasa itokee ndo umetoka huku mjini alafu unaenda kule kijijini, sehemu ambapo haufahamiki kabisa. Unajua ni ngumu sana kusikilizwa. Kama tu wanawake wa pale ni ngumu kusikilizwa kwa sababu ya mila na desturi. Wanawake sio kipaumbele. Umeona? Kwa hiyo ni ngumu kusikilizwa hata kwa mazingira ya watu ambao, yani kwa sisi ambao tunatoka mjini alafu tunaenda kutekeleza afua mbalimbali kule. Ni kazi ya ziada inahitajika. Yani tunafanya kazi ngumu mpaka ushawishi wazee, utengeneze urafiki nao kwa namna ambavyo wanaweza wakakuelewa. Sijui, yani huwa tunatumia mbinu mbadala mwanzoni kuhakikisha kwamba jamii inakuelewa, then unaleta kile kitu chako ambacho unataka kukifanya. Yes. Lakini japokuwa kuna wazee wa kimila ambao wamebadilika, kuna mfano, kuna kata moja ambayo iko karibu sana huko inaitwa Komaswa. Mzee wa kimila mmoja hivi amebadilika sana kwa sababu ile kata iko karibu na Mwanza, ina muingiliano wa watu wa kabila tofauti. Kwa unakuta wanaume wa kule wanasema hatuwezi kumuoa binti aliyekeketwa. Kwa ameachana kabisa na hizo mila. Kwa hiyo ikifika kile kipindi ambacho bado anaamini ni kumtoa binti kutoka kwenye hali ya utoto kumpeleka kwenye utu uzima, wanawapeleka jandoni afu wanawapaka unga usoni. Kwa hiyo basi inamaanisha kwamba wameshaingia katika hali ya utu uzima, hawakeketi. Lakini ni vigumu sana kwa baadhi ya kabila, ni lazima yani anapata backlash nyingi sana kutoka kwa wazee wenzake. Na umesema huwa wanawekwa jandoni alafu hata wiki moja alafu ndo wanaingia kwenye huo ukeketaji. Na wakitoka hapa wanaingia kwenye ndoa, wanakwenda kuozeshwa. Kwa umri wao wengi wanakuwa na umri mdogo. Ni umri ambao wanatakiwa wawe shule. Ina maana hapa sasa tunaongelea ndoa za utotoni. Kwa hiyo hapa kuna mahusiano kati ya ukeketaji pamoja na hizi ndoa za utotoni. Au nimekosea? Kuna uhusiano kabisa. Okay. Ndoa za utotoni ni nini kwanza? Tuanzie hapo. Ndoa za utotoni ni pale binti anapoolewa akiwa chini ya umri wa miaka 18. Sasa hapo kuna mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Kwa maana ya anayeolewa anakuwa chini ya umri wa miaka 18, lakini anayeoa pia anakuwa na chini ya umri wa miaka 18. Kwa zote tunaziita ni ndoa za utotoni. Lakini hizi ndoa za utotoni wanaoa na mara nyingi huwa ni kwa ridhaa ya wazazi. Yani hakuna yani wanakuwa chini ya makubaliano kwa sababu wazazi wanaona kile kitendo kinawanufaisha wao, aidha kwenye kupata mali, sana sana ni ng'ombe. Na yani hapa sasa tunapozungumzia masuala ndoa za utotoni, kuna mikoa mingi ambayo hii changamoto bado ni kubwa. Lakini mfano tukienda upande wa Shinyanga, mimi ndiko ambapo nimeishi miaka kadhaa, lakini pia taasisi yetu pia imefanya shughuli nyingi kule. Kwa hiyo ni kitu ambacho tumezoea kukutana nacho, japokuwa sio cha kawaida. Watoto wengi wanaozeshwa katika umri mdogo, lakini kwa ridhaa ya wazazi. Wazazi wanakaa chini wanakubaliana, lakini pia kwa makubaliano ya ng'ombe au mali zingine. Athari zake huwa ni zipi hasa hizi ndoa za utotoni? Athari hazina tofauti sana na masuala ya ukeketaji. Lakini wewe unajua jinsi ambavyo msichana mdogo akiolewa akiwa na umri mdogo, chini ya umri miaka 18, anakuwa mdogo. Kuhimili ndoa ni changamoto. Kama kuhimili ndoa ni changamoto, manake uwezekano wa kupata magonjwa upo mkubwa sana. Na hata kujifungua kwake ni shida. Vile vyake vya uzazi vinakuwa bado havijakomaa. Kwa hiyo ni rahisi kupata magonjwa, lakini pia ni rahisi kupelekea kifo. Pamoja na madhara mengine ambayo ni athari kisaikolojia katika akili yake na mwili wake. Lakini kumbuka, huyu ni binti ambaye alitakiwa awepo shuleni. Ameozeshwa. Kwa hiyo madhara mengine ni pamoja na
kutokupata ile haki yake ya msingi ya elimu, kwa sababu mtoto abaki kuwa mtoto, mtu mzima abaki kuwa mtu mzima. Haki ya mtoto inabaki kuwa pale pale. Ana uhuru wa kucheza, anayo haki ya kupata elimu na haki zingine. Sasa anapokatishwa kwenye zile ndoto zake, inamwondolea ile utoto wake pamoja na haki zake zingine. Anakuwa akiwa ndani. Yes. Anakuwa tunasema ameruka stage. Kuna muda unafika unakuta mtu anafanya vitu vya ajabu mpaka unajiuliza huyu aliruka stage. Lakini hata maamuzi anakuwa hana ndani ya nyumba, kwa sababu yeye ni mdogo bado hajapevuka hata kiakili, na maana kila kitu kinachofanyika yeye anakuwa anapelekwa tu. Anaona sawa. Na hapo pia ukatili ndo unaanzia tena hapo. Ni kweli. Kwa hiyo ukifanya kosa atakupiga. Mwingine ndo unakuta kwamba anauliwa. Kuna kesi moja Masai tushaikupokeaga tena, nakumbuka kipindi hicho tulikuja kama wadau wa kimaendeleo kutetea haki, kwa sababu binti mmoja alipigwa na baba yake kisa hakutaka kuolewa. Nakuta kuna wengine ambao wako ndani ya hiyo ndoa lakini wanapigwa, kwa hiyo unakuta anakufa. Kwa hiyo unakuta kwamba ukatili nao pia unaanzia kwenye hayo masuala ya ndoa za utotoni.